swala la Kariakoo ni swala tete sana, na ni swala ambalo halikubaliki mtu kuuza bidhaa bila kutoza receipt au kuuza bidhaa alafu anamwambia anayemuuzia kwamba bei bila receipt ni bei hii, bei na receipt ni bei hii. Huo ni udanganyifu wa wazi na wizi wa hela ya serikali, halikubaliki. Naomba wananchi wanapokumbwa na hilo watupe taarifa kwa wakati, tunachukua hatua. Na wananchi, naomba tuende pamoja. Mnapoona tunafunga maduka, tunapiga fine, ni kwa sababu wapo watu ambao ni sugu, hawatoi receipt kwa mauzo yao, au wanawaambia watu bei bila receipt ni hii, bei bila receipt ni bei ile. Huo ni udanganyifu na hakika ni ukwepaji wa kodi wa hali ya juu.